sina pesa na venye sasa sijui bottom up yenyu mimi hata sijui nitatoa wapi pesa. Mimi niko na 900 customer. Hey guys, welcome back to my YouTube channel, Simple Life with Pauline. So guys, nenda Kamukunji. I'm going to look for some utensils. Yeah, nilikuwa natamani sana inaitwangaje? Ikitu. Guy, kettle what? Kettle? Nilitonga nini? Ikitu ya kuchemsha maji. Sijui mbona nasahau jina. So guys, I'll be going na electric kettle. So I'll be going na nitenda na Mari na Nana kama kawaida, my beginners people. Yeah, so guys, let's meet there. Turus. Tushafika Kamukunji. We are going to look for some utensil here. Umepata? Inakuja. Ititolewa. Kana kamzuri. Unatoka? Hii unatoa hii. Hii utauza how much ya mwisho? Ya mwisho. Yeah. Ichi. Kiaka bolu. Ngurie. Nirie. Irie. Ajaleta nini? Hata hii ndio better than. Ile umepatia mbele. Nitaka ile kama hii. Ameweka vitu zake tu. Hizo vitu zitabakia stand. Hiyo stand ya school. Stand ya moja. Hapana. Ndio kiosha. Ni glass. Asante. Kuyoga kwenda ile wewe kirosi nini ngoto taponia. Kama unataka trasia ndazi. Bei ya mwisho ni how much kwa hiyo kitu? Bei ya mwisho? Ni mwisho kabisa ni. Lakini siku na hiyo 900. Kuna hiyo kale kana choma nangu. Kana kishika hivi hadi mwenyewe ikiwa na maji na kuchoma sana. So si safe. Huku nje kanashikanga moto excess. Ile mabati. Ile mabati. Sasa kama unataka pesa yako isikusumbue, heri ongeza hata hiyo 100 ama 200 uchukue tu hii. Hii hata nini inajizima yenyewe, alafu maji ikiwa ndani ni maji tu inafunga moto. Si huku nje. Huko hizi hii ile popote. na nitajua je inafanya. Hii. Si tunaitest sasa hii. Nini ya maji? Hii ni 750. Kuna ya 400 hapa. Hiyo ni common. Hiyo ni kana. Nataka hii. Kuna lipa na M-Pesa? Haina shida. Na. Uko na socket ama? Nitaku hivi. Sasa Baba kwanza. Sasa hivi kwa Ibe ya mwisho ni how much? hiyo. Like ikisha kwa moto inajizima automatically. Inajizima. Ikisha nini ikifika hiyo temperature inafaa kuhit naye inajizima tu automatically. Sikianga chini. Kui kasho ne ofini. Mpaya nkere mtware kwa mtoto. Ni ufu. Ndimo yako ne orelesi. Bwana nini hivi? Sijui nini. Unasema bei ya mwisho ni ngapi? Alafu I'll come tena ni kupromote. Hata tumekuja specific shop. Boss nimewapenda. Tushaikuwa hapa. Sasa chukua stainless. Ndio naambia niwape tu hapa hiyo. Aki boss. Ikuti na 9. Wala hiyo ndio kiteremka chini yake. Boss na Naona hii ni kwanga 11. kwani kurecord mimi inaongezea price kurecord. Okay, what shows mimi nakuonyesha niko na pesa. Mimi sina pesa na venye sasa sijui bottom up yenyu mimi hata sijui nitatoa wapi pesa. Mimi niko na 900 customer.
Uende pale upige mtu mwingine. Fanya hivi, hapo sasa wewe umeshaingia kazi ni kazi. Mimi hiyo kazi ni kazi. Sasa tuongee business. Niko customer. Sorry. Poleni. Ni bahati si nini tu. Zilikuwa zimefunguliwa. Sasa Imekugonga. Sasa wa reduce price. Ni poa. Sasa hizi ni how much? Hizi nini? Hizi ni how much? Ama hiyo lazima ubai zote? Moja ni how much? Imevunjika. moja ndio bahati mbaya tu. Msijali. Moja ama ni mbili. Ah, ni moja. Aya, ndio ingine huko. Hebu angalia huko. No, ndo masa angalia kati wewe. Ni ipi? Ito ain. Hicho ndio che utailela. Gani? Hiyo na amenyima tu. Ningekuwa punch ningechukua. Panchi yake hizi. Si unaona vile. Jote imecrack. Tuonyeshe zile za 350. Ya 350 ni gani zile? Kai, Zile. mattress yangu imeenda wapi? Ya iko pale. Wapi? Uko sure? Usiogope. Wewe. Nimechukulia nikiona. Hey, inaweza kuwa imechukulia ikiendanga kuenda. Ya 350 ni gani? Simu kinja itangilaza. Ile ya green. Kuna kama hii ndio unaweza kupata. Na hizi ni nini how much? Ziko hivyo zote. The same price. Na hii. Hii. 7,000. Na hii ya grey. Gani? Hii ya grey. Hiyo ni ya 95. Nayo ni signature. Yeah, hadi hii ndio smart. Hii ni supu. Hata kuna black yake. Some black ni karembo. Black ndio hapa ama ndio? Yeah. Black ni hii body ama ni? Kila kitu yani ni black. Ile inakasuka. Hiyo ingine niko nayo. Nilikuwa nataka hiyo ingine. Gani? Ile ya Oh, pink. simu kinja. Hiyo ya hata Nimekuja tu specific hapa. Mwambie tushaikuwa hapa sasa tatuja kuja. Kwa hapa mara mingi. And then sasa ndio sasa mnataka kutufukuza jamani. sasa. Aki customer hapa hivi. No, acha nikwambie. Hivi ndio mtu upata customer. Niusie hii atapode kesho mwingine ataona kitu tu kama hii. And then I'm direct exactly kama hii. Hiyo bei ni ya simu na ile. Nini? Ile simu kinja. Siwezi na vingine. Siwezi. Labda 700. Rest price. Na unajua imecrack. Imepasuka. Umecrack. Hapana, si design hata kudanganya. Wewe unaweza fanya biashara ya mtu ianguke. Nimeiona. Customer, atuseme kitu wewe. Ona. Hii imecrack. Angalia hapa. Ni crack. Amekubali. Yeye amekubali. Siko smart. Hii hapa. Good. Gezi kata. Ndio next time tena nakuja hapa tu. Nitakuwa na shopping. Guys, ukikuja hapa lazima ukuwe na mdomo mzuri ya kubageno rals. I want to clear you now. Imagine guys nataka kitu na umekataa kunipea. Yeah, so tunajaribu kubageni tuone kama tutapewa. But at least nimeokoa Pauline. Boss. Asante. These are 200. Okay, customer. Nini tena? Do it at 7 and give you. Nikupatie. Na damos. Kama tumeambiwa kunaweza 15.
Kuna za 12. 12 na 15. Na hii Nancy, hii kitu ni ya nini? Hii kitu ni ya kufanya nini? Ni ya spoons. Oh no, something like this. Very classy, like you people. Lakini sasa unatufukuza. Bei yako. Hata sasa hiyo ni how much? 600. Hey. Yaani tu hii Mimi nataka hii na hii. Ya pink. Wewe jua vile utanipea hii. customer, hii imecrack. Unaona kwenye ulitoa nini hapa? Ikagonga. Sasa 4 6. 1100. guys ni heavy. Na. Hii shop inaitaje? Price shop. 1200. Square zote. Zikikuza zinakuja 12 ama 6. 12. So guys, mmesikia? They come in 12 at 1200. And these are black and the same price. 1200, Nancy. Pauline? Ini honey nini? Honey what? Dispense. Honey dispense. Na ile nini ya kunitongaje? Ya kufanya ndimu. Oh, lemon squeezer. Yeah. Yeah. Ni how much? Watu wanataka kukonda. Ni how much? Hata amesema how much? 200. Guys, 200. Only. Only. Bei ya mwisho? Bei ya mwisho? 200. Okay. You want to even discount? Yaani guys hapa nimekwambia you have to be. Ukiwa na mdomo mzuri. Oops, sorry. Ndio unatoboka. Hii hata imerest. Ama hisi kurest. Marano unajua mavitu. Hisi kurest. 500. Imerest. Unaweza kwa wengine? Kama utaki. Nataka kubai, niko serious. Ndio kukonda. Nataka nifinyange ndimu zangu hapa. Kama mnaniambia 500. Coffee. Ulizia mama. Ati hiyo ni how much? 100 dozen. 500. Ya sigi ni. Na ziko ngapi? 10. 8, 9, 10, 11, 12. Kwa moja 500. kwa moja ni 60 bob ama ni 60 bob. 40 bob. 500. Sasa ndalipa tena hii kando. 45. Moja ni 45. Ukinipea hii 500 na kuja kufanya vitu za bakery hapa. Shopping yangu ya bakery. Hizo maoven na hiyo. Hii ni nini how much? 500. Hiyo ni nini kwanza? Cushion sheet. Cushion sheet. Drawer mat. Oh, drama. Basi nifanyie 550. Before ni here. Acha auziwe. Hii nini ya pesa ni? Hiyo bei yake. 250. Na hii ni ya kufanya? Hii ni ya kukalisha nini isichomeke. Nini? Na hii mnauzana? Na ni how much? Unaingizanga hizi vitu zote nje ndani? Ndani Unafunga aje? saa ngapi? Unafunga saa ngapi? Umesema hii ni how much? Hii kitu ni how much? 3 ziko. Oh, Maria ni ya ice. Sini hizi? Yeah. Since you whatever. Nataka plain. Oh, ya kudecorate. Labda saidia chini. Ile ya nini? Keki. Hii ndio taja ni explain yani ya kufanya nini? Hii kitu. Kuna ya 500. Sijui Kuna amesema hii ni. kubwa kabisa ni 600. So guys, we are done shopping. So I'll be unboxing when I reach home. Stay tuned. So guys, nimechukua hii.
lemon squeezer. This one. Yeah, nitakuwa na finya ndimu zangu hapa because nataka kukula ndimu ndio at least ni reduce, but imekataa. Try. And also this one, electric kettle. This one. And also it has iko na hii ya socket. Okay. So I'm going to try it and nione kama ina work. Niweke maji nione kama inachemsha. Yeah. Yeah, it's working. Actually nilikuwa nimeweka maji vile sijawasho. You see it's making a sound. And nimeambiwa maji kishakuwa moto itajizima automatically. So let's wait and see. So the water is ready. So guys, kindly subscribe to this channel, like and share. Bye bye.